Karibu tena mtazamaji, tukiendelea na taarifa na kuangazia baadhi ya masuala yanayogonga vichwa vya habari kwenye taarifa hizi za yanayojiri. Na kwenye sehemu hii ya pili, basi nazamia mazungumzo moja kwa moja, ambapo leo tunaangazia ukatili wa polisi na hususan visa ambavyo vinaendelea kuwa vya kawaida vya utumiaji nguvu kupita kiasi, mauaji ya kiholela, utekaji nyara na masuala mengine ambayo yanakiuka haki za kibinadamu, lakini yanaonekana kupuuziliwa mbali na kufumbiwa macho na maafisa waliovishwa taji la kulinda wananchi. Tunataka kuzungumza pia na wananchi kutoka baadhi ya maeneo kujua hisia zao ni zipi. Wanahisi kwamba maafisa usalama wanafanya swala ambalo wamepewa kikatiba la kulinda usalama, ama wanakuwa wanaweka hatarini zaidi. Kumbuka juma moja lililopita, Jumamosi, binti Cheryl Adhiambo ambaye alikuwa ni mwanafunzi katika chuo cha mafunzo ya matibabu cha KMTC alipigwa risasi katika eneo la Huruma, sehemu ambayo alikuwa anaendesha biashara ya mamake akiwa hana hatia yoyote. Mtafaruku huo ambao ulitokana na kuuawa kwa Adhiambo umeibua hisia nyingi tu ambazo sio ngeni, ni hisia ambazo zimekuwepo na ni masuala ambayo yameendelea kuzungumziwa. Na tukiangazia kwamba familia ya Mbijiwe hadi sasa haijui mpendwa wao aliko, na mauaji mengine ambayo tumeona yakitekelezwa chini ya mkono wa maafisa ambao kikatiba wanafaa kulinda usalama. Studioni nipo na Walid Sketi ambaye yeye ni mwanasheria na pia ni mwanaharakati akiwa anafanya kazi na shirika la Vocal Africa, na amekuwa akifuatilia taarifa nyingi ambazo tunazitaja hapa akiwa chini ya shirika hilo la Vocal Africa, na tutakuwa tunapata mawili matatu kutoka kwake kuhusiana na ni yapi ambayo anahisi yanakwenda kombo hadi tunafikia mahala ambapo haki za kibinadamu kukiukwa na kuwa ni kawaida. Karibu sana. Asante Hadia. Kwa majina tena naitwa Walid Sketi na mimi ni mwanaharakati kutoka shirika la Vocal Africa. Kusema la kweli, polisi wale ambao wamepatiwa mamlaka ya kutulinda na kuhakikisha kwamba sheria inafuatwa na kuna amani kwenye jamii ni wale wale ambao wanaivunja sheria ile ile ambayo walikuwa wanafaa kuiprotect. Kiswahili tunasema hii ni kinaya. Na ukiangalia mojawapo ya vipengee katika katiba ni kile kipengee cha 138 kinachosema kwamba polisi wakati wanapofanya kazi zao, wakati wanapo enforce zile orders, wana make sure kuna ile protection ya human rights. Yani juu ya yote yale polisi watakaofanya, haki za kibinadamu ni msingi. Na hii ndio tunasema kanuni kuu katika katiba yetu ama katika nchi yote ya kidemokrasia. Liwe litakalokuwa, hata kama mtu amefanya kosa gani, jambo la kwanza ambalo linafaa lizingatiwe ni haki msingi za kibinadamu. Sasa ukiangalia kwenye nchi yetu katika mambo yote ambapo polisi wanapohusika, unapata ukiukaji wa haki za kibinadamu umekuwa juu sana. Na hii mara nyingi inasababishwa na mambo mingi sana. Mojawapo ya mambo unapata kuwa corruption, ufisadi. Mara nyingi recruitment za polisi zimekuwa na lawama ama lalama za ufisadi. Utasikia huyu amepewa kazi kwa sababu anajuana na huyu alikwenda lakini hakupita, lakini huyu hafai, amepata. Na ukiangalia katika sekta ya polisi yenyewe, hongo zinatembea sana. Mara nyingi utasikia vijana wakora wameshikwa, wameachiliwa kwa sababu mamake amekwenda amepeana hongo kwa polisi. Kisha tunakuja mitaani tunalalamika, tunasema insecurity iko juu. Jambo lingine ni politicizing the national security. Mara nyingi tumeona kwamba maafisa wa polisi wametumika kisiasa. Na I think recently tumepata kuona lalama kama hizi ya kwamba maafisa wa polisi badili ya kufuata sheria, mfano watu wametoa notice, wanataka kufanya maandamano, lakini kwa sababu polisi wanatumika kuprotect interest za wanasiasa, wanatumwa, wanavuruga maandamano ambayo yalikuwa yanafaa yawe ya halali, yanafaa yawe ya amani, lakini kwa sababu inapinga ajenda ya wanasiasa fulani, unapata polisi wanatumika na wanasiasa kuvuruga mikutano ya kisiasa. Na mara nyingi sisi kama wanaharakati tukizungumza, hatuzungumzii kumdefend mwanasiasa, tukizungumzia lile kosa lililofanyika. Hata hawa baadhi ya wanasiasa ambao unapata haki zao saizi na kiukwa, wao wengine walikuwa ndani ya serikali at some point, na walitumia hawa polisi vibaya
dhidi ya wapinzani wao. Sasa sisi mara nyingi wanaharakati tukizungumza swala la maafisa wa polisi na usalama, tunaliangalia kulingana na haki za kibinadamu na vile sheria na katiba inavyosema. Naam. Tukirejelea mafunzo, nafikiri umetaja kipengele kimoja kuhusiana na jinsi ambavyo labda mchakato mzima wa kuchukua makurutu ambao wanakwenda kufundishwa ama kufanya yale mafunzo ya kuwa maafisa wa usalama. Labda unahisi tunakosea katika mchakato mzima tunapoingiza ufisadi kuanzia mwanzoni labda wa mchakato huo unaleta tashwishi ambazo tunaziona, kwa sababu tunajua kikatiba sheria inafaa kuwa miongoni mwa vipengele vya mafunzo ambavyo vipo katika mafunzo haya ya maafisa wa usalama. Lakini mienendo yao inakwenda kinyume na yale matarajio ambayo yanatokana na labda ulindaji wa haki za kibinadamu kikatiba. Ni kweli ufisadi ndio mojawapo tunasema the mother of all the problems. Mahali popote kukiwa na ufisadi hakuna taasisi itakayoweza kukua, kuendelea ama kuwa imara. Na ukiangalia jambo la, tukianza na recruitment ya polisi, unajua sekta ya polisi ni sekta nyingine sensitive sana, manake ni usalama wa nchi. Ni hawa ndio watu ambao wanafaa waheshimu sheria kushinda hata wanaharakati, kwa sababu wao ndio tegemeo la nchi, usalama wa nchi. Vigezo vile vimewekwa mwanzo. Tukianzia katika recruitment ya polisi, tunapata mara nyingi wale ambao wanakuwa recruited katika police sector tunasema ni watu ambao katika masomo wameanguka, ukiangalia zile qualifications. So when we bring people that have already failed katika hii sector, kwa sababu ukiangalia mtu kama, nitakupa mfano, mwalimu wa shule, daktari, uangalie na polisi, vile vigezo vya kimasomo ambavyo viko hapo, polisi ndio mwenye kiwango cha chini kabisa. Na huyu ndio mtu ambaye anaingia katika sekta zote, si uchumi, si usalama, si namna ya kuendesha nchi. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza, na hapo ndipo kosa kubwa ambapo liko. Ikiwa tunataka kuimprove security yetu na kuhakikisha kwamba hawa polisi wanazingatia kanuni, wanazingatia katiba na wanaheshimu sheria, lazima tuimprove zile standards. Tuhakikishe kwamba mtu anajielewa na anajua kwa nini anaenda kufanya kule. Isiwe ni mwenye nguvu mpishe. Tumeleta mtu ambaye kwenye ubongo hakuna kitu, lakini kwenye mwili mabavu. Jambo lingine ni katika ile recruitment process. Unajua wanasema tunasikiza wale wananchi, na mara nyingi recruitment zikifanywa zile mass za security officers, ni mara zote utapata watu wanalalamika. Mtu atakwambia mimi nimekuja hapa, I qualify katika kila kitu. Lakini kumekuja mtu fulani, he didn't qualify, lakini kwa sababu anahusiana na mtu fulani tumesikia amepata. Na hii ndio inaleta ile shida ya mtu anafanya jambo lolote lile kwa sababu anajua akona godfather, atapata protection. Anajua liwe liwalo, mimi nina mtu, sikuja hapa by merit. Nimekuja hapa kwa sababu I was favored. So obviously nikifanya makosa mimi, kuna mtu atanipatia protection. Na ukiangalia hii ina affect mambo mingi sana, kwa sababu kuna taasisi kama IPOA ambapo mbeleni tutaizungumzia. IPOA mojawapo ya changamoto wanazopata ni protection ya certain police officers. Kuna ile impediment, mtu anataka kufuatilia kesi, afisa wa polisi amefanya kosa, lakini kushikwa hashikwi, ana protection ambayo haieleweki, kesi haiendi mbele wala nyuma. Lakini unapata hakuna balance fulani. Maafisa katika kesi nyingine utapata kijana mfano amepigwa risasi, kama Shukri, ni kesi ambayo iko kotini, hatutaki tuitaje, lakini ukiangalia ile speed ambayo ile kesi imeenda, unaanza kujiuliza maswali mingi. Huyu polisi amepiga risasi jana Jumapili, leo Jumatatu yuko kotini. Hivyo ndio inafaa, lakini mbona kesi nyingine hazipelekwi kwa uharaka huo? Kwa hiyo inaleta maswali mingi sana, na hii yote inaletwa na ufisadi. Kwa sababu hawa police officers, kuna baadhi ya police officers wana
protection ambayo si ya kawaida. Sio kama mtaala wa CBC unaweza kutusaidia katika kuwachonga vijana ambao wanapenda kazi ya kuwa maafisa usalama, kwa sababu mara nyingi taaluma nyingi watu huzichagua kwa kuzipenda. Lakini nafikiri kama ulivyotaja, iwapo unanunua taaluma ama unawekwa pale kwa sababu una mtu ambaye anakusimamia, kuwa na mapenzi na ile taaluma na pia kwenda sawa na zile sheria ambazo zinaendana na taaluma, labda inakuwa vigumu. Maoni yako ni yapi kuhusiana na kuchagua taaluma kwa kuipenda, hususan ikiwa inaingiliana na masuala ya usalama na kulinda usalama na haki za kibinadamu? Oh yes, elimu ndo kila kitu, na foundation I think ya education system yetu for the longest time imekuwa na shida. Sometimes tunadhihaki, tunasema watoto wanaenda shule ama tulienda shule tukifundishwa cockroach na sijui nini, grasshopper, lakini hivi ni vitu katika maisha hatujawahi kuvifanyia kazi. Badili ya wanafunzi kupelekwa shule na kupewa information nyingi ambayo haiwasaidii katika yale malengo yao ama matakwa yao katika maisha, waekewe vitu kulingana na zile needs. Sahihi nchini kwetu Kenya insecurity iko juu sana. So hizi taasisi lazima ziangalie namna zita incorporate mafunzo ya usalama, kuzingatia haki tangu watoto wako wadogo, umuhimu wa usalama. Zamani tukikulia shuleni watoto walikuwa tunafundishwa janga la ukimwi vile ni baya, mpaka nyimbo watoto wakiimba. Sahihi it is high time that watoto wakiwa shule wafundishwe mambo ya security, how peace and security, safety katika jamii ni muhimu, na vipi janga la insecurity litaweza kutatuliwa. Na mimi nina imani ikiwa watoto wakiwa tangu ni wadogo wataoneshwa kwamba kazi ya kuwa police officer ni nzuri, unaweka jamii nzuri. Unajua mtoto mdogo ni kama udongo, vile utakavomfinyanga na ukimodel ndivyo atakavyokuwa. Na tukianza tangu chekechea, by the time watoto wanafika kule tertiary levels na universities, basi utapata wale ambao wamepata A badili ya kutaka udaktari na wakili, watoto wote wengi watataka hii sekta ya security. It is crucial. Ndio sekta ambayo inakuja kabla ya sekta zote hizi, kwa sababu kama hakuna usalama, hakuna daktari atatoka usiku aende akafanya operation, hakuna mwalimu ataenda kufundisha, hakuna hizi taasisi zote na sekta zote zinategemea usalama. Kwa hiyo usalama should be a priority before anything else. Naam, tukiangazia labda masala ya haki za kibinadamu na kama mwanasheria, jinsi ambavyo sheria inaangazia mtu akiwa amefanya makosa anafaa kufikishwa mahakamani na baadaye ushahidi ukiletwa mahakama iamue iwapo ana hatia au la. Lakini tumeona kwenye siku za hivi punde tukiona kauli kutoka kwa viongozi kwenye sekta hiyo wakitoa amri za kupiga risasi na kuua. Mara nyingi tu hata kiongozi wa taifa nafikiri amekuwa katika mzunguko huo wa kauli ambazo zinaleta utata katika swala hilo. Tunasahau sheria inasemaje ama ni mapuuza? Unajua power corrupts. Power inamfanya mtu ajiweke mahali ambapo anajisahau, and absolute power corrupts absolutely. Na mtu akipewa ile power totally ya kupeleka kila kitu, basi inamcorrupt fully. Ukiangalia shoot to kill mwanzo ni illegal. It is unconstitutional kwa sababu right to life, article 26 ni fundamental. Hakuna haki inakuja kabla haki ya maisha. Hiyo ndo haki ya kwanza mtu anafaa apatiwe, alafu hizi nyingine zinafuatia. Sasa shoot to kill, hata leo mtu akipelekwa kotini, koti jurisdiction ya Kenya, mahakama haiwezi sema huyu mtu uhai wake uchukuliwe. Iweje leo wewe kiongozi ambaye ulikuwa unafaa usaidie katika kuweka usalama, unasema huyu amekosea apigwe risasi? Kuua si suluhisho. Na katiba ndio tunasema ile the supreme document, it is the supreme law. Hawa viongozi wote wanakuja chini, ni katiba, ni watu, kisha hawa viongozi. Hawa viongozi wamejiweka mahali ambapo they feel wao ndio power,
wao ndio say, wao ndio sheria, ambapo ni makosa sana. Na it is high time sisi pia we are also considering namna tutakavyokwenda kotini ili kuregulate semi kama hizi iwe held, kuna liability fulani lazima iwepo, kwa sababu kiongozi huwezi kuja tu ukarusha chembe chembe za maneno ukaambia polisi ambao wewe unafaa kiegezo chema kwao kuwa respect the constitution. Right to life comes before anything else. Munapokwenda kushughulikia wananchi, hakikisheni mumefuata sheria, na kama mtu amekosea kuna criminal justice system. Mchukue, mjulishe haki zake, unajua polisi wanaitwa utumishi kwa wote. Hawa ni watu ambao wanafaa kututumikia sisi. Wanafaa kukiwa na shida sisi tuwafuate, waweze kutupatia mwongozo. Lakini leo watu wanaogopa polisi, ambapo it is very ironical. Ukienda nchi nyingine ukipotea, mtu yote akija hii Nairobi akiwa anataka direction ya kwenda mahali, mtu wa kwanza atamtafuta ni bawabu wa mahali fulani. That should have been the police officers wetu, ya kwamba huyu ni mtu ambaye ukimapproach you should feel safe, akueleze, akusaidie. Lakini polisi ukienda, jambo la kwanza atakuuliza kitambulisho kiko wapi, umetoka wapi, unaenda wapi, kabla hata akusaidie. That sort of intimidation na nini, na ni kwa sababu ya semi za wale ambao wako juu yao. Wamewapatia zile nguvu haramu, zile nguvu za kupita kiasi. Na wanapokwenda kwenye mafunzo, hata the Police Act, hizi United Nation declared rights, katika jambo lolote, even dealing with a terrorist, human rights are fundamental. Imagine kama gaidi, United Nation imesema kwamba haki zake za kibinadamu lazima ziwekwe. Leo muuaji akiua, haruhusiwi kuuliwa pale pale. Kuna kitu kinaitwa Article 49, presumption of innocence. Zile achukuliwe, apelekwe kotini, asikizwe, alete ushahidi wake, ajitetee, ili isitokea kwamba polisi ametumika vibaya na mtu, ama hongo imetembea mtu mwingine kuumizwa. Naam, tuko tunaendelea na mazungumzo hayo tutakapotoka kwenye pumziko fupi, lakini kabla ya kuingia madukani tupate picha za moja kwa moja kwenye bunge, ambapo kamati kuhusu mambo ya usalama kwenye bunge la taifa inamhoji waziri wa usalama wa taifa Kipchumba Murkomen. Tusikilize yanayojiri, alafu tutakuwa tunaingia madukani. And now that police officers can go to bars with their guns and also shoot people like they did in Karatina to that young man in the full view of cameras, Waziri. I therefore want to hear from you, what is it that you are doing? And I see you have your DIG and other senior officers from the security agencies. Even psychiatric or psychosocial support of officers, because they are also confronted by the same challenges that the citizens are confronted with. The issue of alcohol and drug abuse among us police officers is also very prevalent. And I say this also as a citizen who goes around and I find armed officers who are intoxicated. I have seen officers with a G3 leaning on a bank wall at the bank entrance, and he's chewing miraa and mugoka. An officer in uniform. That's what I was saying, Waziri. I don't know what is happening to this culture. You've spoken about emerging cultures of Gunism, mobs. Recently you've seen in Huruma that culture of mobs. And that also points to the work of intelligence officers to be able to nip these mobs in the bud before they become a problem. Those mobs are the same mobs that are being used because they are evolving. They are gangs that then form into mobs. And those are the ones being used by political leaders as goons to disrupt the peace in other people's rallies and meetings.
And you've had pronouncements, as you have said, from political leaders threatening each other with goons. If you do not nip these things in the bud now, in the run-up to a general election, we are playing with fire. Waziri, this house was invaded on the 24th of June. To date, we have not seen any meaningful prosecution of the people who are very well captured on camera. Yes. Goons from gangs within Nairobi that are known and that are affiliated to political leaders, including members of parliament who sit in this house. And I know they obtained court orders to stop them from being. Karibu tena na shukran kwa kuendelea kusalia nasi kwenye taarifa hizi za yanayojiri, ambapo tunaendeleza mazungumzo ambayo yamechipuka tena na sio mapya, lakini yanaendelea kugonga vichwa vya habari kila wakati kuhusiana na ukatili wa polisi, na tukirejelea matukio kadhaa tu ikiwemo la hivi majuzi katika mtaa wa Huruma ambapo binti mmoja alipigwa risasi na kuuawa na maafisa wa polisi ambao walikuwa wanadaiwa kuwa kwenye operesheni ya kuwatafuta wahalifu. Hayo na mengine mengi ambayo tumeyashuhudia kama Wakenya. Lakini kwa kuendelea na mazungumzo haya, leo ikiwa ni siku ya bunge la mwananchi, tuvuke mubashara hadi kwenye kaunti ya Nyeri. Niungane na mwenzangu Clement Masombo pale, atakuwa anapata kauli za wakazi kuhusiana na jinsi wanavyohisi kuhusiana na maafisa wa usalama ama maafisa wa polisi, wapo wanahisi wanalinda usalama au wanaweka katika hatari zaidi. Kumbuka kulikuwa na tukio kanisani Othaya hivi punde ambapo maafisa wa usalama wa polisi walirusha vitu machozi kanisani, kanisa ambalo lilikuwa limejaa waumini ikiwemo watoto, wanawake na wazee, na mambo yakaenda mrama kama tulivyoshuhudia. Masombo, yapi yanayojiri katika kaunti ya Nyeri? Wakazi wanahisia gani kuhusiana na uhalali wa kulinda usalama wa maafisa wa polisi nchini Kenya na hisia zao kuhusiana na shinikizo ambalo lipo katika kulinda haki za kibinadamu? Naam, shukrani sana Hadia. Ni kweli kama ulivyosema kwamba siku za hivi majuzi tumeshuhudia visa vingi vya ukatili wa maafisa wa polisi, na haya ni matukio ambayo kwa kiwango fulani yamefanya Kenya wanahisi kwamba huenda maafisa wa polisi wamefeli katika lile lengo lao la kulinda usalama, na sasa yale ambayo wanafanya ni ukiukaji wa sheria na ukatili na unyama tu, kama iwapo tunaweza sema hivyo. Na pia kama ulivyotaja kwamba kaunti ya Nyeri pia ni moja kati ya yale maeneo ambayo yameathirika. Majuma kama matatu yaliyopita tulishuhudia yale matukio yaliyofanyika pale katika kanisa, wakati ambapo alikuwa naibu rais Rigathi Gachagua alihudhuria ibada pale katika kanisa la Anglikana la Witima kule eneo bunge la Othaya. Maafisa wa polisi waliokuwa na sare na wengine waliokuwa wamevalia nguo za raia walirusha vitu machozi ndani ya kanisa na kuzua vurugu kabisa, kukatiza ile ibada haikufanyika. Kina mama na watoto na pamoja na waumini wengine ambao walikuwa mle ndani ya kanisa wakaathirika pakubwa. Tumeshuhudia pia vifo vingi ambavyo vimekuwa vifo kutokana na maafisa wa polisi kufyatua risasi. Na ni kutokana na hilo ndio nataka nizungumze na baadhi ya wakazi hapa nipate hisia zao. Watueleze wenyewe iwapo wanahisi kwa hakika wako salama wakiwa kwa mikono ya polisi. Utaanza ndugu, jina lako, utashika hii microphone, jina lako, alafu tueleze unahisi ukiwa salama ukiwa kwa maafisa wa polisi. Asante kabisa ndugu. Jina langu ni Ed Kitonga. Na wakati katiba ilipopitishwa 2010, katika kipengee from article 237 to 247 of the constitution inaleta National Police Service Act, ambayo huo wakati ndo polisi walikuwa wanaitwa zamani police force, lakini sasa walikuwa wanaitwa service, lakini bado wako na force. Mimi hata siwezi sema kwamba ni ati polisi na goons iko tofauti tu ni uniform, na kwamba mmoja amechukua oath of office, lakini uhaini ulio na polisi sahihi ni the same na goons. Hata sahihi unapata, angalia, utapata kwamba askari wanapatikana pale Witima wa kwenda kuharibu mikutano ya opposition. Askari watapatikana kwenda kuua watu, finance bill, mgomo wa finance bill.
askari watapatikana wakikuja kukuharass, kukuabduct. Lakini ikifika ni pale Huruma watu wanavudungwa visu, polisi hawako. Ikifika ni mahali unapata kama mtoto juzi hapa Nyeri sahi, we are mourning a child who was killed brutally. Ikifika ni wakati wa investigations, they are not available. Lakini ikifika ni mahali kuanza the call to the big bosses ndio waende wa harass, waonyeshane the force in the police, hapo wanapatikana. Mimi kwangu hata afadhali ni nyongwe, nipigwe ngeta kuliko niende niulize usaidizi kutoka kwa National Police Force. Pisha mpea mwenzako mic tumsikize. Mimi naitwa Gujiri kwa pikipiki ama ule anapigania kiti ya MCA hapa Rware Ward. Mambo ya polisi, kuna wale polisi wabaya na kuna wale wazuri. Lakini ile kagrupu kadogo kanaharibu mambo ya polisi. Ndio sasa tungeomba mkuu wa serikali angalie hiyo kagrupu kadogo, kwa sababu siku hizi watu wote wamepoteza amani na polisi. Hata mtu akishikwa anapotea. Ukikuwa na kiongozi anakuja kuleta mkutano town, unakuta kuna watu wengine wanatumika vibaya wakiwa wamepewa kitu kidogo. Mimi niko na amani na polisi, kwa sababu kama hii Kenya hakuna polisi na hakuna security, tungekaa kama kule watu wanaenda, unakuta watu walienda kazi, watu wanapigwa risasi, watu wanauliwa ovyo ovyo, mtu anafanya vile anataka. Lakini polisi wa Kenya wako sawa. Hiyo kagrupu kidogo ni kama hizi sekta mpaka ya pikipiki. Unasikia kuna watu wanasoma magari huko Nairobi, tunaambiwa ni sisi watu wa pikipiki. Mimi nikiwa Nyeri nimesoma gari wapi? Kwa hivyo kuna kale kagrupu kadogo kwa watu ambao wanataka kuharibu hiyo sekta ya polisi. Ningeomba mkuu wa serikali angalie hiyo kagrupu kadogo, kasileta mambo mengine ya kuharibia hiyo sekta. Kuwe kunasemekana hata polisi wa Kenya wote ni wabaya, lakini hao wadogo wadogo mpaka tunasikia wanaenda huko wanapiga watu risasi. Tuko na kesi nyingine kama hapa Karatina, hiyo rafiki yako amesema hapa mtoto amelipiwa hapa na akauliwa. Niliona watu wakienda kuitisha haki ya huyu mtoto, polisi wanakuja kupiga watu na tia gasi. Sasa hiyo ndio nini? Na hata huyu polisi ni mzazi kama huyu mtu amepata mtoto. Kwa hivyo mimi kwa polisi nitawaomba, hata kama tuko kwa kasi na tunafanya service kurekebisha na haki, tuangalie mambo mengine, tusiende tunatumia nguvu yetu yote na hasira kuenda kuumiza wananchi. Hao wananchi ni wale wanatoa pesa, mnalipwa pesa, na nyinyi ni ndugu zetu na masista wetu. Kwa hivyo mimi naomba polisi wale wabaya mbadilishe tabia, kwa sababu hamutaishi kwa hiyo kasi. Miaka ikifika sister, mtaenda nyumbani na mtakuta wale mliua. Mtakwenda nyumbani mkute kaburi, ulipiga mzee wa kijiji yenu amezikwa hapo chini. Kwa hivyo wewe laana itakufuata nyuma. Kama unafanya kazi ya polisi, fanya kama ni kazi yako, uipende. Wacha kudhuru wa Kenya, wacha kupiga wa Kenya tia gas. Hata kama umepewa command ama order yote ile, kama unaenda kupiga ndugu yako risasi, unaenda kurushia kama hawa mama hapa Karatina, unarusha tia gas, watu wanaaguka hivyo. Na kama ni mama yako alikuwa hapo, urushe tia gas, ameze hiyo tia gas ya kuve. Si utazika mama ukisema wewe huko kasi. Kwa hivyo kazi yote kila mtu atii kazi ile anafanya. Mimi mtu wa boda nikae kama Mkenya ule mwingine, tuheshimiane. Polisi wafanye kazi yao kurekebisha na haki. Aule mwingine pastor ahubiria watu waokoke. Rais aongoze hii dunia kwa njia ile inastahili. Na tukienda hivyo tutakutana huko mbinguni na tutapewa pesa ile yote tulikuwa tunataka tukiwa hapa duniani. Haya, shukrani. Pisha mwenzako, anza na jina lako na utueleze iwapo una imani na idara ya polisi na utendakazi wa maafisa wa polisi humu nchini. Tuseme tu kweli tumeangushwa na mapolisi ambao tumeona wakiingiana na wanasiasa. Sababu polisi ni mzuri until awe compromise na mwanasiasa. Mwanasiasa ndiye sumu ya Kenya. Na polisi tafadhali tuokoe kutoka kwa mwanasiasa. Kama unataka kwenda kuondoa watu kanisani, labda order imesema labda watakuwa disorderly ama watakuwa na shida ambayo wataleta, maybe I don't know where you get your instructions. Tafadhali basi tuma an electronic or a letter, even though it is 30 minutes early, useme hapana tunakuja kufanya nini, kudisrupt mkutano. Lakini sasa watoto wanaweza kanyagwa kwa hiyo mili, na labda ilikuwa tu settlement ya sasa na mapolisi bwana, you become a service no longer a force. Guys, please help us. We are still Kenyans. Au wakichange guard watatoka kama wengine ambao walikuwa labda mabodyguard sijui nani, tunasikia tunawajua hata kwa picha. Huyo mtu akitoka, si unataka kuniambia hautakuwa umeangukiwa na hiyo mzigo peke yako? So please kindly, police, you are doing a good job because we are safe. However, please keep off politics.
just be Kenyans. Fanya vile ulisoma kiganjo, hiyo ya mwanasiasa akifanya hivyo akuandikia barua ili akuokoe. Just that sir. Mpishe mwenza kumpatia ile microphone uanze utueleze jina lako nani na iwapo wewe unahisi kuwa salama ukiwa mikononi mwa maafisa wa polisi kwa sasa humu nchini. Kwa jina naitwa Ian Bishoke, mimi ni mkazi wa Nyeri. Niko na shida kubwa sana na sina imani na idara ya polisi kwa sababu vitendo ambavyo wamekuwa wakifanya miaka mingi ilionekana sasa 2024 na 2025 ni kuwa hao sio watu ambao wanafuata sheria ya Constitution of Kenya. Wao ni watu ambao wanafuata mkubwa. Lakini kwa hiyo kufuata sheria ni unapata watu ambao hata kuwa kiadhirika wanaathirika wengi na sana watoto. Na watoto wameumia sana katika hizi disruptions kama vile tulivyoona Udhaya. Na mimi kwangu kuongelesha askari ni kuwaambia kuwa kumbuka wewe ni service, wewe sio force. Kama unataka kuwa force enda KDF, enda join Kenya Defence Forces. You are a public service office. Kwa hivyo mtu mmoja akikwambia enda ufanye hivi, usisahau hata wale waliua Baby Pendo kesi yao ilifika. Hata wewe yako itafika. Siku kiama ni moja. Msikubali kutumika. Naam. Haya, tusikize huyu tukikaribia kumaliza. Wewe pengine ni mapendekezo gani ambayo ungetoa ili kuimarisha utendakazi wa maafisa wa polisi? Haya, pendekezo la kwanza kabisa tafadhali kile ambacho kinafanya hawa askari 90% wakuwe ni wahuni, wakuwe ni wakora. And I'm sorry for using that, lakini if you are bad you are bad. Ni sababu 90% of them hawaajiriwi because of merit, wanaajiriwa because anajuana na so and so, wanaajiriwa because huyu ni wa so and so, wanaajiriwa because walitoa this and this, ama ni wa hii kabila ama lile. Kama uko na Godfather, be it your tribe, be it your, hata ukiingia huko kazini, you are not going to be there to serve. Wewe utakuwa ukienda tu waiting for a paycheck. And that is why unaonanga askari kitu cha kwanza anafikirianga wakati kuna kesi lolote ni vile atapata hongo. Kama ni traffic offense, ni vile atapata hongo. Kama ni defilement or any other matter, ni vile atapata hongo. Sababu ya nini? Yeye hapo kuserve. Yeye hapo ako zile za wacha nipate pesa na mjue nyote kwamba mimi ni askari. That is why unasikianga Wakenya hata usema askari, bibi askari ya kulangi shida. Juu anayokelanga tu maji ya ugali kwa jikoni, askari anatembea hapo nje kidogo, anashika watu wawili watatu, anawasingizia makosa, wanapata zao zake 2-3. Bibi umekelea ugali, nakuja na nyama. Now the thing is this, what we need to do, one, IPOA be serious. This is 3 years now down the line, police brutality imekuwa very rampant. Hamjai hata convict hata mtu mmoja. That is IPOA and judiciary, hiyo ndio kazi yenu. Kitu ya pili, if indeed wewe Inspector General na wewe Onesmus Kipchumba Murkomen, if indeed you know that you are not serving the people in your capacity and also those people that you are not serving, tafadhali munaweza ondoka. We get people who are passionate about their jobs. We have people ambao tulikuwa tunaona crime rate iko chini. Unaputa bado hata hao watu bado wa public wanatumia IPOA kumaliza askari ambao wanafanya kazi mzuri. For example, kuna jamaa alikuwa anaitwa mitandaoni Hesi wa Dandora. Alifanya Dandora crime ishe. Sasa hii tunaona hao askari walikuwa wanamaliza crime Dandora. Saa hii they have been arraigned in court. Lakini mtu ambaye alifollow orders kushoot Rex Masai or who else, hakuna mtu amekuwa convicted. Sisi tuko na pictures za Witima. Hakuna mtu ameitoa statement. If they are state sanctioned hooliganism from police, you expect polisi ambaye ataenda kufanya kwa hiyo hooliganism ni yule ambaye aliajiriwa sababu aliambia babake, baba nitafutie kazi ya polisi. But mtu ambaye anajua kile ambacho kimemleta kwenye police service, yeye hataenda na hiyo akili kwamba hii ni police force. Hiyo ndio solution. Kwanza corruption, pili ajiriwa kwa polisi sio kama escape route, but sababu wewe ulikuwa unataka kuwa polisi. Asante. Haya, wewe unasemaje? Solution.
solution ya polisi huwa na hii shida yote, walipwe vizuri. Kila polisi awe analipwa 50,000 and above. Hata kama ni AP 50,000. Kenya Police 50,000. Mtu wa prison 50,000. Na wajengewe nyumba zinakaa ni kama wafanyikazi. Kwa sababu wengine unakutaka anakaa kanyumba kadogo, kanyumba ni single room na ni mtu anafanyia Wakenya kazi na anafanyia Kenya hii kazi. Kwa hivyo polisi walipe vizuri, wapewe salary allowance vizuri kama vile president na governor na MP wanapewa. Kwa hivyo polisi wakilipa vizuri, hii mambo ya hogo ya kuchukua 50 kwa barabara itaisha. Hii mambo ati wanapewa pesa waende ati walete tia gazi hii. Polisi yakuwa na pesa mfuko na yeye anaishi vizuri kama vile mtu wa pikipiki. Mimi naishi vizuri, akiishi vizuri kama mimi ataishi kwa amani hii Kenya. Kwa hivyo mimi naongelesha ile ofisi ina deal na mambo ya pesa ya polisi. Dipeni ya vijana pesa mzuri ili hata tukienda nao kwa kanisa, mimi nikisema Bwana Yesu asifiwe anaagusha giri 10, nikisema Bwana Yesu asifiwe tena mwingine anaagusha giri 20, kwa sababu wako na pesa kwa mfuko. Lakini kama hawana pesa kwa mfuko, ndio unaona tuko na hii vurugu Kenya hapa na pale. Kwa hivyo police wapate more than 50,000 per month. Pesa iko Kenya hii, pesa ni mingi, Kenya hii. Na serikali mtu angalie mambo ya mafuta. Hata leo tuzungumze kuhusu tu mambo ya maafisa wa polisi, ukatili na yale yote. Ama mzee unataka kumalizia una maoni? Haya, shukrani sana. Hadi umesikia tu hayo ni maoni ya baadhi ya wakazi wa kaunti hii ya Nyeri wakielezea yale ambayo wamekuwa kishuhudia, yale ambayo tumeshuhudia kama taifa zima kutokana na ule ukatili wa polisi, na vile vile wametoa mapendekezo yao ya jinsi ya kuimarisha utendakazi ama utoaji wa huduma kutoka kwa ile idara ya polisi. Hadi Asante mwenzangu Clement Masombo kwa kutuletea maoni ya wakazi wa Nyeri. Baadhi yanachangamsha, mzee anataka kutumia fursa kuzungumza shida zake zote. Tunapofika kwa mafuta pia serikali inashughulikia, lakini nafikiri tumesikia maoni yao kuhusiana na wanavyohisi iwapo wapo salama mikononi mwa maafisa wa usalama au wanahisi sio suluhu kwenda kwa afisi zao wakati wanahitaji msaada wowote, iwe ni wa usalama ama msaada mwingine ambao labda afisi hiyo ingeweza kutoa. Kuna baadhi ya kauli zimetoka pale. Masuala ya malipo na marupurupu yametajwa, masuala ya labda kuwepo kwa kama tulivyotaja kwa mapenzi ya ile kazi na sio kuipata kwa kuinunua ama kwa kuhongwa ama kwa kuwepo kwa mtu ambaye anakusaidia kuipata kwa sababu hauna namna nyingine. Kwa hivyo naona labda suluhu ya mwisho ni kwenda kwa afisa wa polisi. Na vile vile pia kuna mmoja amesema kwamba wanasiasa ndio sumu wa maafisa ama idara ya polisi. Sijui na yapi ya kusema kuhusiana na kauli ambazo zimetoka Nyeri. I think desperation is a problem. One, I think financial stability ni kitu muhimu sana. Na ukiangalia if we are going to deal with hii shida ya kuwa polisi mshahara wake ni duni kabisa hata kushinda watu wako kwenye private sector, then ndo utapata kwamba polisi anakuwa compromised. Anaweza kununuliwa, integrity yake inaweza kununuliwa. Lakini leo ingekuwa tuko na maafisa wa polisi ambao mishahara yao baada ya let's say president ni maafisa wa polisi, ranks zao zikishuka mpaka waheshimiwa, no one could be able to buy them. Na tungekuwa na ile sanity, tungekuwa na ile transparency na decency katika hii kazi. Lakini utapata kwamba mimi nataka jambo langu lifanyike and I want to intimidate someone. The first person that I'll think of is that poor police officer ambaye hohe hahe. Nitaenda nitampatia pesa kidogo, atashawishika na atafanya yale mambo ambayo anataka kufanya. I think wameongelea pia passion ya ile kazi ambayo polisi wanaifanya, so that polisi wasikue wanapelekwa kwenye hizi kazi kwa sababu hawana la kufanya. So that, and this comes back to kile tulichosema ya kwamba hii jambo la usalama lazima lizingatiwe katika masala ya elimu yetu. Ni vipi it will be inculcated in people's education. Mtoto tangu ni mdogo yuasoma ana dream kuwa police officer. Si yule mtoto ambaye watu wakicheza anasema mimi nataka kuwa mwizi. Umeona? So inafaa kuwa polisi ni mtu mwenye heshima, polisi ni mtu mwenye pesa, polisi ni mtu mwenye kutetea jamii. Mtoto anafundishwa hivi vitu na vinaingia so that akifaulu katika maisha
katika masomo yake anasema I want to be a police officer because I qualify to be a police officer, not because mimi nimefeli, nimepata ile grade police officers wanapata, so nitajiunga. So the issue of education and the issue of passion. Jambo lingine I think ni accountability. Ikiwa tunataka police officers wafanye kazi yao kwa uzuri, I think wametaja ile kesi ya Othaya. Na kuna kesi nyingi sana whereby evidence iko in the public domain. Kila mtu aliwaona hawa ndio officers walifanya makosa, lakini no action has been taken. And I think ni muhimu sana also hawa commanders wa station waanze kuchukuliwa hatua. Ikiwa station yako iko kwenye ile, and I think that is how the law should apply. Ikiwa ile kanisa iko within that area and you are an OCS, OCS it means you are the officer commanding station. Wewe ndo command wale officers, ukawaambia tokeni mkafanye hivyo. So hakuna story ya orders from above. Wewe ndo uliambia watu nendeni kazini. So that of OCS anafaa atuambie wale polisi walikuwa ni kina nani, those who were in uniform ni kina nani, na wale ambao walikuwa wamefaa civilian ni kina nani. And action must be taken. And if those people cannot be traced, then OCS achukuliwe hatua. Kwa sababu yeye ndo alitoa order ya zile arms zitoke, yeye ndo alitoa order ya gari itoke, na vurugu kama lile kutokea. I mean, it's a very bad precedent. Looking at it that sisi tunaenda kwenye general election mwaka ujao. Unapata this is a campaign, mahali kwa ibada kama pale, women and children wamekuwa affected, tear gas, it's a very bad picture, a scary picture. And polisi wasingeliweza kutumika vile ingekuwa kuna ile being held accountable. OCS ingekuwa kama yule wa Central Police Talam. I mean, selective justice, it's all about selective justice. Iweje yule wa Central Police alishikwa na akawekwa korokoroni na kesi inaendelea, lakini huku ambao tunapaka ushahidi, picha ziko kwenye mitandao, wanahabari walikuwa hapo, wameona kila kitu, no action is being taken. So accountability ni kitu muhimu sana. If we are going to have proper accountability, and then this inatuleta kwenye IPOA. IPOA ndio wanafaa wapeleke haya mambo yote kisawasawa. Because polisi hawezi kwenda kujishtaki. So IPOA wanafanya kazi gani? I mean, kama regional IPOA hawafanyi kazi, kuna head officers za IPOA, they need to summon wale regional, waeleze, have they been compromised? What is happening? Why are we not seeing action? So hili pia ni jambo muhimu sana. Na hawa IPOA, I think the 2010 constitution ime-establish IPOA so that iondoe zile historical injustices ambapo police were operating as a force kama walivyosema. Lakini police iwe ni administration ambayo itaweza kuchunguzwa, na ukifanya makosa unawekwa ndani. Naam. Na labda katika kusalia kwenye hilo, tulibadilisha kweli jina na tukaitoa kwenye service force tukaiweka kwenye utumishi ambao ni service. Lakini tunaona hilo likiwepo kwenye mafunzo ambayo yanatolewa, tunaliona hilo likiwepo kwenye utekelezaji wa majukumu ambao tunauona, ama ilisalia tu kubadilisha jina lakini mienendo nyani ni wale wale. Naam, hilo ni swala nyeti kwa sababu tulibadilisha jina ama tulibadilisha jina na tukawabadilisha wale watu. Unajua shida si wale watakaokuja. Shida it's about the culture. Wale ambao jina lilipobadilishwa, waliweza kuelezwa kwa nini ni administration? Walipata mafunzo upya, wakaelezwa kwamba yes, tumetoka kutoka kwenye nchi ambayo iligawanyika, ilivurugika, kutoka kwenye post election violence na mambo mingi mabaya yalifanyika. Problem ni kuwa it was a force kwa sababu fulani. Now we are an administration. You need to go for a new training, a retrain. Umeona? So I think hili ni jambo ambalo wale ambao walikuwa huko nyuma, I think wanarithisha hawa polisi wapya ile problem. Kwa sababu if wale ambao walikuwa ni forces are now training the administration, then we still have a problem. Wale polisi ambao walikuwa wakati wa police force, hawa polisi wote wanafaa
wafanyiwe training upya. Hata kama polisi uko kwenye hii kazi miaka zaidi ya 30, if you are not doing the right thing, it is not about a name or the number of years you've served, but how you are serving the people. So hawa polisi wote warudishwe, wafanyiwe training. And I think mojawapo ya mambo muhimu sana watu wanafaa wazingatie, ama hawa ambao wanashughulikia masuala ya polisi, ni the mental stability ya police officers. I think kiongozi alikuwa anazungumza pale bungeni akisema kwamba unaona polisi analinda bank huku anakula uraibu, anakula mgokaa, amelewa, yuko kwenye pombe. Do you expect huyu police officer awe na akili razini ya kuweza kufanya decisions za sawa? Hayuko sawa. Kwa hiyo mambo ya kutumia uraibu kazini, and many of police officers utakutana na wao kwenye haya miji wakitumia uraibu. Polisi anatembea barabarani, yuko kwenye uraibu, anavuta sigara, na mugoka, ile impression watoto wanakulia wakiwaangalia, kumbe police officers wako namna hii. This is affecting their mental status. Huwezi kumake rational decision ikiwa wewe akili yako tayari is intoxicated. Na the act is clear. Inasema kwamba polisi wakiwa kwenye kazi hawafai kutumia uraibu. Na asante. Tutakuwa tunaendelea kuyajadili hayo na kupata maoni pia ya Wakenya zaidi kuhusiana na hisia zao na usalama wao wanapokuwa karibu na maafisa wa polisi ama maafisa usalama kwa jumla, na katika matukio ambayo tunayarejelea, ikiwemo matukio ambayo yanaonyesha kukiukwa kwa haki za kibinadamu mara kwa mara na maafisa ambao wanafaa kuwa wanalinda usalama na haki hizo. Kama tulivyokuarifu awali, kikao kinaendelea bungeni ambapo kamati ya bunge la kitaifa ya usalama inamhoji waziri wa usalama wa taifa Kipchumba Murkomen. Sasa hivi anajibu maswali kuhusiana na baadhi ya matukio ambayo tunayajadili pia hapa ndani ya studio. Tutakuwa unapata hayo, alafu pia tutakuwa tunaingia madukani na kurejea baadaye. We have this gang in they're called Kapenguria 6, who are operating around Kitale and invading people's farms and all that. We have another gang that is 47 brothers, 42 brothers, operating generally around Western, including in Butere. Mr. Speaker, we went very hard on the Butere gang, and you can see the stealing of the cows and invading people's farms has gone down. But Mr. Speaker, they just go down kidogo and then they come up because they get the incentive from political leaders who are paying them. So, Mr. Speaker, if I was to speak freely here, facing all of you here, I would mention names of people here who have guns. Yeah, Mr. Speaker. And because, Mr. Speaker, no, that's okay. Because, Mr. Speaker, these are intelligence reports that we have. I would rather allow the DCI to continue the investigation to get the proper evidence that can test can stand the test of prosecution before the court of law. Mr. Speaker, if we come for you around these gangs, please don't think that we are doing it because of political reasons. We are just doing it to save you, because these gangs, when they turn against you in future, you are not going to live a very good life. And I have spoken to some of my friends here personally and told them, please leave that business of supporting or abetting gangs. Mr. Speaker, on terms of prosecution, I agree with Majority Leader. We will continue. I think we need to continue pushing for the judiciary to allow us to take these people to court. Mr. Speaker, on the question of yes, I agree, and I need to come back to this House later on the details of what we will do or what we are still doing about the June 25th invasion of Parliament, among others. Mr. Speaker, last statement, let me say this. No politician should come to us thinking that they are coming with clean hands. I see some of them going to issue press statements because his guns have been overpowered by the guns of his opponent. So because you lost the battle that day, you call a press conference. You accuse the police, you accuse the government,
you have a selective memory of mentioning my name, and become even tribal in terms of determining which police officer or public officer you are going to mention. Mr. Speaker, we are not going to allow that. We will deal with those gangs ruthless. And every time we have dealt with them ruthlessly, those politicians don't get out of their houses to campaign. Karibu tena mtazamaji, na shukrani kwa kuendelea kusalia nasi tukiendelea kujadili masala ya ukatili wa polisi, tukirejelea visa vya hivi punde ambavyo tumeona vikiendelea kugonga vichwa vya habari, na visa vyenyewe sio vigeni, ni marejeleo ya matukio ambayo yanaendelea kukashifiwa na wananchi, lakini nafikiri ni masikio ya kufa hayo. Eskida. Naam, naendelea kumshirikisha Walid Sketi ambaye ni mwanasheria na pia ni mwanaharakati akiwa anafanya kazi na shirika la Vocal Africa, na pia tunapata maoni ya Wakenya kwa jumla kuhusiana na hisia zao na wanavyohisi wakiwa karibu na maafisa wa usalama, hususan kwenye nyakati ambazo labda ni tete na wanahitaji kupata usaidizi ama kupata usalama kutoka kwa maafisa hao ambao kikatiba umepewa jukumu la kulinda usalama na kutoa huduma hizo, lakini tumeona kwa mara nyingi inakuwa ni kinyume na matarajio hayo. Wale tukiangazia swala la IPOA. Naam. IPOA imejitokeza mara kadhaa na kutaja kwamba haina uwezo wa kutekeleza majukumu yake kulingana na baadhi ya tashwishi ikiwemo labda ufadhili na labda pia muingilio tu wa majukumu yao kwa jumla. Na ni swala ambalo linazungumzwa na kisha linapuuziliwa, na bado kukosa kwao kutekeleza majukumu kunaleta matatizo zaidi kutokana na uwajibikaji na pia labda kuwapatia nguvu wale wahalifu kwenye huduma ya polisi ambao wanataka kuendeleza kukiuka haki za kibinadamu. Wajua IPOA ndio the Independent Policing Oversight Authority, na the word independent inamaanisha kwamba hawategemei mtu yoyote katika kufanya kazi yao. Inamaanisha kwa ile kazi yao wanafaa waifanye kikamilifu bila ya kusumbuliwa na mtu yoyote, bila ya kushawishiwa na mtu yoyote. Lakini hii ni kinyume yale tunayoyaona, ni kinyume na vile IPOA inavyofaa kufanya oversight. Lakini the buck stops with IPOA. Wao ndio wako kwenye zile ofisi, wao ndio wamepewa mamlaka na madaraka, na wao ndio wanafaa wajipiganie na wapige fujo kutosha, watumie njia zote za kisheria kuhakikisha kwamba, wajua, wamepatiwa zile ofisi, they have not been given a job, they've been given a responsibility to make sure kuna oversight. Ikiwa ile kazi ambayo nyinyi mmepewa ya kufanya oversight haifanyiki kwa sababu moja ama nyingine, na bado mumeendelea mnanyamaza, kila mwezi mnachukua mshahara, then it means mnasherekea hiyo situation na nyinyi mumekaa. We've not been seeing IPOA making consistent noise, wakilalamika kila siku kabla ya shida itokee. Mara nyingi IPOA is reactive. Shida imetokea, waje waseme tutafanya hivi na hivi, lakini mnajua we have very few officers, hatuna resources za kutosha, so they need to be proactive. Kabla ya mtu apigwe risasi auliwe na nini, wasukume agenda zao, wasukume ile separation of powers ya kwamba sisi hatufai kuwa tunalilia pesa kila masaa. And I think other organs of the government, judiciary, imefanya mambo mengi sana na hawajafika pale wanafaa kufika, lakini kila mara wanasukuma agenda zao, wana push for change, wana push for more resources. So I think we question the leadership ya IPOA. It is unfortunate that certain times we might say that these positions are a bit political, kwa sababu unaona wale wanaochaguliwa, wanaopatiwa hizi positions na namna wanaleta ule utendakazi. IPOA is always defensive. Unaona, watu wakilalamika IPOA haijafanya kazi, kuna pressure, ndio utaona IPOA ikifanya kazi. So I think they need to go back to the drawing board. Waangalie wao kama IPOA wamekosea wapi, na si wamekosea wapi, lakini wamekosea Wakenya wapi. Naam. Na tukiangalia katika swala la uwajibikaji,
Ni mara kadhaa ambao tunaona maafisa wa polisi wakifunguliwa mashtaka, na kama ulivyotaja baadhi ya kesi zinakwenda kwa kasi inavyostahili na zingine zinajivuta na mwisho labda kutupiliwa mbali, ama wale wanaofuatilia labda kuchoka kusubiri na masuala mengine kama hayo ambayo yanakuwa ni vizingiti vya kupatikana kwa haki. Uwajibikaji unamwangukia nani kama jukumu? Kwa sababu tunajua iwapo afisa wa usalama anafunguliwa mashtaka, kuna baadhi ya ushahidi ambao unahitajika. Kama ulivyotaja, kuna baadhi ya visa ambavyo ushahidi upo kwenye himaya ya umma, wanajua kilichotokea, wanaweza kupeana ushahidi, lakini labda mchakato wa kuhakikisha ushahidi unatolewa hadi ile haki kupatikana na uwajibikaji kuwepo, unategemea vitu gani? Ni vitu vingi sana. The wheels of justice ni mambo mingi sana yanahitajika, na mara nyingi tunasema koti zetu ni courts of paper and facts, and if you bring trash in you get trash out. So kesi kama haziendi, kesi kama hazifaulu kotini, inamaanisha IPOA hawajafanya kazi yao. IPOA wanafaa wafanye uchunguzi, IPOA wanafaa wafanye juhudi zote zile kuhakikisha ya kwamba yale yanaonekana kwenye mitandao yanaletwa in form of evidence. Wanafanya uchunguzi zaidi ya kile jicho la mwananchi linaona. Wawe kwa ground, wahakikishe kuna intelligence ya kutosha, information ya kutosha, wale mashahidi wahakikishe kwamba wana protection ya kutosha. Lakini yote haya tukishayasema, bado tunarudi kwenye lile swali lako la mwanzo. Je, utendakazi wao utakuwa ni vipi ikiwa they are not independent? Kwa sababu wamechukua risasi, lakini ile risasi kuthibitisha imetoka kwa bunduki ya nani na ni nani alikuwa nayo na all those details, lazima warudi kwa serikali. Wapeleke risasi ile iende ikafanyiwe uchunguzi na majibu yatoke. Kama kuna mtu ana godfather, na kama deep state ama serikali kuna mtu inamprotect, then it means kutafanywa njia zozote zile. Sometimes they even say kuna wahuni walikuja na bunduki wakapiga watu, so hiyo risasi doesn't match. Umeona? So I think it is all about the evidence ambayo IPOA wanaleta kotini. So IPOA ikiwa wataweza kufanya kazi yao kiusawa na waweke ile juhudi, walete ile standard evidence kotini, then I think tutakuwa tunapata ile matunda ya IPOA. Lakini all said and done, hizi koti ziko overwhelmed, kesi ni nyingi sana. So pia as tunalaumu IPOA, they are of low staffs. Kotini pia kuna tatizo, kwa sababu huwezi sema kesi ambayo ni ya tuseme mwaka wa 2017 mpaka leo haijamalizika mfano, na ni kesi ya it's a public interest case. So ni masala ambayo yanahitaji ushirikiano wa stakeholders kadhaa. Maybe even a proposal that cases za polisi maybe as a excessive use of forces, maybe kuzingatiwe namna zitakavyokuwa zinashughulikiwa with a special court na mambo kama hayo. Na tukiangalia swala la uongozi, kwa sababu kama ulivyotaja mara nyingi wapo afisa wa usalama, afisa wa polisi ametoka kwenye kituo chake cha kazi na kutekeleza swala lolote, iwe ni kwenda kuzua vurugu kwenye njia ambayo haistahiki kikatiba. Mara nyingi inaeleweka moja kwa moja kwamba alipata maagizo, kwa sababu wao wanachukua maagizo kama inavyojulikana. Na uwajibikaji upo katika kiwango gani? Kwa sababu kama ulivyotaja, iwapo mkuu wa kile kituo hajawajibishwa, na iwapo tunaona kwa mfano kama siku za hivi majuzi nafikiri ile tume ya huduma za polisi ikitangaza kwamba kuna baadhi ya wakuu ambao watachukuliwa hatua kwa sababu ya ile video iliyosambaa, wale vijana waliokuwa wanaonekana kudhulumiwa na maafisa wa polisi. Hatua kama hizi zinakuwa ni kufurahisha baraza ama kuna ufuatiliaji wa kuhakikisha yale yanayotangazwa wakati ambapo Wakenya wamewaka moto basi yanatekelezwa hata wakati ambapo Wakenya wamepozwa na yale maneno? Mwanzo kabisa, unajua kisheria hatua ile ambayo iko ni police officer is a legal entity. Yeye ni ofisa, ameenda training na amepewa bunduki, anajua masharti ya kuzingatiwa mwanzo kama police officer. So police officers
wanafaa wakuwe held liable individually before a collective action is taken. Kwa sababu pia mara nyingine we have to be fair. Hatuwezi tukasema we have to take a collective responsibility wakati mtu mmoja who is rogue ameenda amefanya mambo yake. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni hizi stories za command, orders from above. If we want to stop orders from above, hawa officers commanding station ndio wanafaa wakuwe wanachukuliwa hatua. Lakini unfortunately hakuna hatua yoyote inayochukuliwa. So and pushing for these things sometimes becomes tiresome. Kwa sababu I mean it is in the public domain. Kila mtu anajua kwamba kuna kosa lilifanyika, kwamba polisi walienda wakachapa watu, wakapiga watu ambao walikuwa hawana hatia, but no action has been taken. Hatujaona mtu yoyote akipelekwa kotini. Stories and stories. So I think if we bring the action and ionekane kwamba kuna OCS fulani amepelekwa kotini kwa sababu officers wake walienda wakafanya kitu fulani na bado wako kazini without an inquiry, without prosecution, then maybe we can be moving towards the right direction. Lakini ikiwa tutajiendea hivi officers wanaonekana wamepiga watu, and I think tangu January mpaka sahi cases za police brutality are more than 20. Yani kuanza January peke yake zaidi ya watu 10 according to our documentation walipoteza maisha ima kwa kupigwa na polisi physically ama kwa kupigwa risasi. You can imagine how bad that is. Ikiwa kila mwezi sisi tutakuwa tunapoteza takriban watu 10 mpaka 15, then it means we don't have a police administration. We are just living in a jungle whereby mtu ako na bunduki, the guns are in the wrong hands, wanafanya yale mambo wanayotaka wao. Na tukiangazia labda swala la katika uwajibishwaji wa viwango vyao vya command kama ulivyotaja. Kuna lalama zimetokea mara nyingi kwa wale wahasiriwa kwamba wakati ambapo labda umekwenda paka kwenye identification parade umeweza kumtambua afisa ambaye alikudhulumu, kwa sababu kuna mchakato mrefu sana wa kutambua afisa ambaye kweli aidha alikupiga ama alikufanyia dhulma yoyote. Na hata unapofanikiwa mara nyingi wanadai wao huhamishwa vituo lakini hawachukuliwi hatua. Katika masala labda ya kudhibiti maadili ndani ya huduma za polisi, mchakato huo unatekelezwa inavyostahili ama bado kuna ule utepetevu ambao labda tunauona hata kwa sura kubwa zaidi ya taifa? Ni dhahiri ya kwamba tuna transfer shida badili ya kutatua ile shida. Na ukiangalia I think recently kuna afisa wa polisi alijihusisha katika sijui ni campaign ama ni nini. Alipoonekana katika hiyo harakati akachukuliwa akapelekwa zile areas ambazo kuna hardship, unaona, akakataa kwenda. Sasa if afisa ameonekana kwamba yuko incompetent, then it means hafai kabisa. Si umemtoa kwa watu wa Nairobi unampeleka ofisa ambaye hafai kwa watu wa Nyeri. Watu wa Nyeri or mahali kokote kule Kisumu, they deserve ofisa ambaye yuko competent, ofisa msafi. So sisi tunasema mara nyingi polisi katika harakati zao they transfer a problem from one place to another. Na mara nyingi hata hizi transfer zikifanywa it is because of the bosses. Si interest ya wananchi, ni interest ya bosi. Umefanya jambo against the will of those in power, against the will of wale superiors, wachukuliwa wapelekwa kwa hardship areas, uchukuliwa upelekwe Baragoi ama ni wapi ukapigane na bandits. So these punishments, are they lengo lake ni kufurahisha ama it is to rehabilitate ama it is to deter, yani kustopisha ile problem? Kama ni kustopisha ile problem, then afutwe kazi. Kama ni kurehabilitate, achukuliwe arudishwe kwenye mafunzo. Na kama ni it's just to please the people and protect them, then tutaendelea kupata shida kila siku and we will continue having more bad cops. Kwa sababu zile hatua zinazochukuliwa ni hatua, they're just there to, how do I put it, they're there kusaidia
wale maofficers na stations, but si kusaidia wananchi. Kwa sababu if indeed ni kusaidia Wakenya, then ofisa mbaya hafai kupelekwa mahali kokote within the jurisdiction of this country kama yuko incompetent na kama amefanya makosa. Na labda kwa kumalizia tukiangazia sisi kama kawaida tunavyosema kama taifa na wadau wengi ambao wanachanganua masala ya taifa, hatuna upungufu wa sheria, lakini labda katika utekelezaji ndio kunakuwa na changamoto. Hili ni swala ambalo linaweza kupata suluhu hivi karibuni na linaweza kutatuliwa, ama ni swala ambalo bado litakuwa tatizo tukisalia kwenye mazingira yaliyopo sasa? I think we have a constitution, mara nyingi inasemekana, without constitutionalism. Tuna katiba bila ya ukatiba, bila ya kuifanyia kazi ile katiba. Katiba maneno tu yameandikwa mazuri kwenye document, lakini hayafanyiwi kazi. Utendakazi wa yale maneno yamebaki kwenye daftari. Kwa hiyo it is true that we have one of the best constitutions, lakini hatuwezi kuendelea kama nchi mpaka ile katiba sasa iwekwe kwenye vitendo, mpaka kama ni Bill of Rights tuone kwamba indeed right to life is guaranteed, right to freedom from torture, from discrimination, na yote haya. And ukiangalia shida kubwa kama nilivyoanza ni corruption, ufisadi. All stakeholders, all departments, all spheres of lives in this country wanateseka kwa sababu ya ufisadi. Hii nchi ina collect billions of monies in a day, lakini we have leaking buckets. Zile pesa, ushuru unaojazwa unavuja kwa kupitia ufisadi. Pesa ambazo zilikuwa kwa leo tulipe labda deni ambao tulikuwa tulipe maaskari, tulipe walimu, zinapotea kwa ufisadi, na ni kwa sababu watu wanafanya kazi kwa kujuana, hawafanyi kazi kwa utenda kazi. So yes, tuna katiba lakini hatuna ukatiba. Na asante. Na mtazamaji, kwa sababu ya muda tutakuwa tunakomea hapo. Nimshukuru sana Walid Sketi kwa kuja na kwa kujumuika nasi na kwa kutusaidia kuangazia baadhi ya masuala ambayo yanawakera wa Kenya, ikiwa ni ukatili wa polisi, ukiukaji wa haki za kibinadamu ambao umeendelea kujirejelea kila wakati na kupoteza maisha ya Wakenya, na pia wengine kuingia tu kwenye hali ambazo sio za sawa, kujeruhiwa na masuala mengine kama hayo, ikiwa ni masuala ambayo yapo kwenye katiba na yapo wazi kwamba ni haki za kimsingi na ni za binadamu na ni kwa mujibu wa sheria. Naam, kifikia hapo nafika mwisho mwa taarifa hizi. Nimekuwa wako Hadia Mwasiwa na mwana mwenzangu Ian Keitani ameshaingia studioni, atakuwa anachukua usukani wa taarifa kwa lugha ya Kimombo kwenye taarifa zetu za News Desk. Hadi wakati mwingine inshallah, kwa heri.